Wakenya wote walisikia juzi yule kiongozi wa vitendawili akiambia watu wa jamii fulani wabebe mikuki watoe IBC kwa ofisi. Mimi ningesema hivi, Wakenya tukue watulivu, tuunganishe makabila yote ndani ya Kenya. Siasa sio chuki, siasa sio vita, siasa ni kupendana, siasa ni kutongozana. Na kwa sababu siasa ni kutongozana, mimi nasema hivi, wale viongozi wote wa hii region yetu ya Ukambani wako hapa, wale viongozi wengine, tumeona yule kiongozi ambaye ametuweka rahani pande ile hana nafasi. Na kwa sababu siasa sio chuki, sisi tuangalie ni mahali gani alikosa, mahali gani viongozi wa pande hii mlikosana na yeye. Tumute kama viongozi, tukae na yeye chini. Hakuna makosa ambaye watu hawasameani. For the sake ya watu wetu wa hii region, sitaki kutaja jina, nadhani mnamjua ni nani. Aje tukae naye chini. Hawa vijana, mimi nawaita vijana kwa sababu ni marafiki zangu, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President. Hawa ni watu wanapenda Mungu, wanapenda watu, hawana roho mbaya na mtu. Na mimi kwa sababu niko ndani ya serikali, na mimi ni mdogo wa Deputy President ndani ya serikali, tutahakikisha hakuna mahali mambo inaenda kombo. Hatutafanya siasa ya ukabila, kwa sababu siasa ya ukabila ilipitwa na wakati. Sisi tutafanya siasa ya kushikanisha Wakenya wote pamoja, kushikanisha Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, Wakisii na kabila zote zile 42 ambazo ziko Kenya. Kwa hivyo tutashikanisha kiongozi wetu yule alipotea, tumregeshe kwa njia inayofaa. Akishindwa hapo sasa, tumwache apotee sababu amezoea kupotea.